Del Monte County Government ya Kiambu inataka kukataa kuextend lease ya Del Monte. Nisimama hapa mbele yenu maneno tumefika kwetu, lakini tunasema hatuna shida, lakini lazima kuwe na stakeholders forum tujue the impact of not extending their lease where our people who work there. Del Monte economically ndio ilikuwa imeshikilia kaunti hii, na mnajua factory nyingi zetu hapa zimekwisha. So if we kill Del Monte, akuwa tumeua 50% ya vika hii. Ukienda wadudu vika yote kuanzia phase 4, phase 5, phase 6, phase bla bla bla, phase 13. Hao watu wote wanaishi huko, wamezaliwa na Del Monte. Watu wengi wako hapa. Na wale watu wengi ambao tunaita wa diaspora, najua mnaelewa, wamezaliwa hapa, wamelelewa na wamelelewa na wamama wa Del Monte. Kampuni ambayo iko na more than 7,000 employees, tunataka tufunge waende wapi? The president anajaribu sana tufanye employment, tuongezee watu wapate makazi. I want to create an employment for 7,000 workers. Watoto wao, dependents wao, wataenda wapi?